Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa majina naitwa Musa Soa au Dr. Musa. Mimi ni dokta ninayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Leo nakuletea elimu ya kufahamu tabia ya mtu kutokana na mwezi aliyezaliwa. Na kama ni mara kwa ya kwanza kuungana nami, naomba subscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Mtu aliyezaliwa mwezi wa Mei, inamaanisha mwezi wa tano, ni watu wenye vipaji vingi sana ambavyo Mwenyezi Mungu aliwaumbia. Ni watu wenye vipaji vya sanaa, kuanzia uigizaji, wanamuziki, uchoraji, upigaji magita, mambo ya editing. Ni watu wenye vipaji vingi sana. Pia ni watu wenye heshima kubwa sana na wafanyakazi wenzao. Pia ni watu watiifu hata kwa mabosi zao. Sio watu wenye longolongo, ni watu ambaye wako poa sana, wanapenda amani, wanapenda maisha ambayo yenye future ya baadaye. Vile vile ni watu ambao waaminifu sana katika kazi, hata katika mapenzi, hata katika ndoa. Ni watu ambao watiifu na mara nyingi wanapenda kuwepo katika mahusiano yenye kudumu, sio mahusiano ya nusunusu. Lakini mara nyingi katika mahusiano ambao wanakuwa wanayapitia hawa watu, mara nyingi huwa wanakatishwa tamaa kabisa na watu ambao wanakuwa naye katika mahusiano. Vile vile ni mtu ambaye anapenda kusafiri na anapenda kwenda sehemu tulivu, hasa katika miti fulani ya asili hivi. Anapenda kukaa peke yake kutafakari mambo yake, lakini kuna wakati pia anapenda kuwa changanyikeni na watu wengine kwa ajili ya kubadilishana mawazo. Lakini wakati mwingine ni hivyo pia, anapenda kuwa peke yake. Huyo ni mtu aliyezaliwa mwezi wa tano. Kama ni mara ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa ninazitoa. Ukiwa nje ya nchi, kwa tiba pamoja na dua unahitaji kuwasiliana na mimi Dr. Musa, bonyeza alama ya jumlisha 255-784-120-592 au alama ya jumlisha 255-718-589-352. Vile vile karibu sana, na nashukuru pia kwa kufuatilia channel yangu. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Pia naomba usubscribe. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.